Wewe. Kuja, wewe ndo kinyandute. Wewe ndo kinyandute. Unajua nimekuwa nikisikia mambo yako sana na uchawi wewe. Wapi? Watu wanaripoti huko kwa ofisi watu kama watano sasa wameniripotia. Uchawi. Wewe una ushirikina, unashikishwa na hizo maneno za uchawi wewe. Hizo mambo mimi niliacha kitabu. Kwa hivyo ulikuwa unafanya? Nilikuwa nafanya sana. Unafanyia nani na nani? Hai, ujui huyu wa Michael, mwenye akuwa gina jicho mzuri. Si nilimwekea mtego, akaaguka hiyo jicho unaona venye inakaa hivi. Kaekea mtu mtego akadungwa macho huyo kijana? Alikuwa amenisubua sana. Hadi nani? Mama Gige. Unajua kwa nini hapatagi watoto? Hai. Anacheza na nani? Si ni mimi. Nani mwingine? Tena huyu askari mwenye alikuwa unaona penye umewekwa hapo. Askari alikuwa na tumiwani. Namuona sana. Si ulisikia alifanya accident? Nadhani nani alimtega? Nani alifanya afanye hiyo accident? Wewe itabidi umeenda ndani. Wewe mambo yako acha tu nikupigie.